Kwa hiyo leo kwa sababu ya mwendelezo wa ile topic iliyopita, nitaenda moja kwa moja kwenye future topic, lakini hapa nimesahau kuionyesha investment tip. Ipo, nitaipitia haraka haraka kwa sababu inaongelea mambo ambayo ni ya sasa hivi, kabla ya kuingia kwenye topic ambayo sasa ni hot. Na kama alivyokuwa anasema Derek, ni kila Mtanzania kwa kweli anatakiwa ajiulize kwamba hizi sekula zilizotokea kwa ku-liberalize capital market zina impact gani. So kama kawaida unavyofungua mlango, kama umezoea kuishi ndani ya kwenye giza giza, mlango ukifunguliwa unaweza ukawa blinded na mwanga, kwa hiyo ukajikwaa. Kwa hiyo ndo sasa na mambo ya capital market. Labda kitu ninachoweza comment kabla sijaingia kwenye formal presentation, naweza nikasema namshukuru Mungu kwamba nimeishi katika zama zote Tanzania. Nimeona tangu tulipoanza kufanya trade liberalization, tulipofungua mipaka kwa ajili ya trade liberalization miaka katikati ya 80, tukaja kwenye financial liberalization, nikawa nimeshakuwa mtu wa kazini, nikaona mabadiliko yalivyokuwa yanaendelea. Tunatoka kwenye fixed exchange rate tunaingia kwenye liberalized au market determined exchange rate, hiyo zama nimeiona. Tukaja kwenye partial liberalization na capital account. Nakumbuka wakati wanafanya hiyo partial liberalization kuruhusu foreigners kuparticipate kwenye equity market ya Tanzania, ndio kuna baadhi ya wawekezaji ambao wanajua kusoma alama za nyakati na kujua kwamba this is the time ambako capital ita flow, walitake advantage ya 2012, 13, 14, walipata super profit kwa sababu ghafla liquidity ilikuja nchini, zile shares ambazo zilikuwa ziko high undervalued zikapanda kwa kasi, kwa watu wakatengeneza super profit. Sisemi sasa hivi mtu mwingie kichwa kama utapata faida ya namna hiyo, ndio tunafanya hizi presentation uweze kuona risks ziko wapi. Ikaja partial liberalization ya kushiriki kwenye treasury bonds kwa open up kwa East Africa na SADC, hatukuona impact kubwa kwa sababu ambazo nitajaribu kuzielezea hapo baadaye. Kwa sasa imekuwa fully liberalized. Kwa sasa tutaona tunashiriki vipi kwenye mazingira. Kwa hiyo nikienda moja kwa moja kwenye investment tip, inafanana na kitu swali ambalo alikuwa ameniuliza Ezekiel, ambaye alituambia bwana Warren Buffett kwamba price is what you pay and the value is what you get. Ina maana gani? Kwamba the monetary cost of something is distinct from its true value. Kwa hiyo ukaona kwa sababu umelipa hizo pesa ukasema hiyo ndo thamani yake, hapana. Kwa hiyo ndo maana unapotaka kulipa kitu, it's better ukalipa kitu ambacho thamani yake ni kubwa zaidi kuliko ile pesa uliyoilipa. Hapo ndo utakuwa umepata kitu cha thamani kwa bei ambayo iko cheap. Na FICO meanings tushe kuiona kwenye kwenye magrupu yetu, kwa kuna mtu alishaye kuonyesha mfano wa bia kwamba wote hawa bia upande wa kushoto na kulia wote wamelipa bei hiyo hiyo, lakini upande wa kushoto value aliyoipata ni ndogo mno, wakati wa upande wa kulia value aliyoipata ni kubwa. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya hizi analysis kutafuta maarifa na kufanya nini, ni kujaribu kuhakikisha kwamba at least utakapolipa kitu uwe na value ambayo kwa kweli iko sustainable, utakuwa nao muda mrefu, sio ambayo hii bia upande wa kushoto ukinunua hata kabla hujaanza kunywa ile povu inawezekana kale imeshashuka, ukakuta kumbe umenunua tu moja iliyobaki hapo chini. Kwa hiyo tuende kwenye maana nyingine ambayo ni tafsiri yake kwenye investment, kwamba a stock might have a high price but poor underlying business strength. Kwa hapo ni kwamba itakuwa ina low value. Wakati kampuni, a great company, stock might drop in price, hiyo ni great company, inawezekana ikashuka kwa bei, hapo sasa ikatoa opportunity ya kuwa na thamani kubwa zaidi. Kwa hiyo ukiwa na this statement in mind, ndio maana inabidi uwe sokoni muda mrefu. Inawezekana ushiriki kwenye kununua hisa, pesa zako ukisema unazisave kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, Inuka au mifuko mingine, lakini unaangalia soko linavyokwenda, kwa sababu a great company stock inaweza ikashuka ikafika somewhere ambako sasa inaweza ikakupa value.
nafikiri kuna watu wamebatisha hiyo value kwenye MCB, ilishuka kutoka juu ya 2000 mpaka shilingi nafikiri gota kwenye 290 au 300. Kuna watu wakasema okay, hapa ilipofika 10 naweza nikapata value. Ni kweli walinunua 300, sasa hivi sio iko 300 au 400. Unaweza kuona kwenye soko hili ambalo hakuna opportunities, lakini kuna mtu anatengeneza annualized return ya almost 100% kwa kufanya timing ya ku fetch for value. Sasa twende kwenye topic ambayo kama mnakumbuka nilikuwa nimeishia kwenye hizi secular zenyewe ambazo nilikuwa nimepoint out kwamba kwa hii secular upande wa kulia ni document ambayo kwa kweli itakuwa the defining moment miaka ya mbele ya mafanikio makubwa sana ya kiuchumi ya nchi au otherwise kama tukishindwa kuimplement vizuri haya mabadiliko yaliyotokea, ambapo labda niwaambie hii secular imetoka, sio kama implementation immediately, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanatakiwa kuwekwa vizuri ili kuweza kubenefit au kufaidi kutokana na hiki kilichotokea. What are the implications? Ni kwamba kwa kufungua ushiriki wa treasury bond market kwa wawekezaji kutoka nje ni uamuzi ambao utakuwa na implication kubwa, kwanza kwenye government financing. Sasa kama mnavyojua treasury bonds zinatumiwa na serikali kwenye kufadhili miradi mahitaji yake ya kibajeti. Sasa siku zote tulikuwa sisi ndo tunaikopesha serikali, lakini sasa hivi kwa kufungua milango ni kwamba mtu yuko kampuni iko Marekani na uwezo wa kuifadhili serikali kwenye mahitaji yake ya kibajeti kwenye financing, lakini itakuwa na impact kwenye monetary policy, zile sera za fedha. Alafu tutakuwepo na impact kwenye exchange rate management. Sasa hii exchange rate management ndio mtakayoona kule mwishoni. Hii mara nyingi ndio ilikuwa inawaogopesha watu wengi, nchi nyingi sana ilikuwa inawaogopesha kufungua kwa sababu ya kuogopa kwamba sasa exchange rate itakuwaje. Maana hawa jamaa ukiwakorofisha kidogo wanakimbia. Kukimbia kwao ni kwamba wanatoa pressure kwenye exchange rate ya nchi hiyo. Kwa hiyo inaleta matatizo kwenye financial stability. Lakini implication nyingine ni kwenye capital market development kama tutakavyoona. So the key point is that capital market liberalization is neither inherently good nor bad. Its success depends on sequencing, market depth, macroeconomic fundamentals, and the regulatory framework. Kwa tutaijaji hii sera kama ni nzuri au kama imefanikiwa haijafanikiwa kwa kuangalia kwanza tutakavyo sequence event, tunarekebisha wapi na wapi ili kulifanya soko letu liwe na kina cha kutosha, market depth. Market depth maana yake ni kwamba ni soko linakuwa kubwa kiasi kwamba hata ikitokea sudden rush kwamba watu wengi wanauza hizo securities wanakimbia, isiye kaleta volatility kubwa kama imeshakuwa na market depth. Na market depth inajengwaje? Ndio ya kupanua soko na hasa kuongeza ushiriki wa ndani kuwa mkubwa. Kama siku inatokea foreigners wanakimbia, tayari kuna kuwepo na institutions za ndani ambao wana uwezo wa kuabsorb hizo supply ya treasury bonds. For the macroeconomic fundamentals, hizi lazima ziwe strong kwa sababu ukiharibu kidogo kwenye mambo ya kiuchumi, foreigners wanakukimbia. Regulatory framework of course hii ni pamoja na surveillance, kufuatilia vizuri behavior kwenye soko, pricing ziwe nzuri, usiwe kuwepo na udanganyifu. Ni mambo yote ambayo yakiwekwa vizuri yatafanya hii sera mpya iweze kutuletea yale matunda ambayo tunategemea. The strategic question is, how can Tanzania maximize the benefits of foreign participation while minimizing its risks? Kwa sasa hii ni kazi ya regulators, ni kazi ya economic managers kuhakikisha kwamba we benefit from this policy, lakini zile risks, potential risks zinakuwa minimized. Sasa tuanze kupitia haraka kwenye benefit za kufungua hili soko. Hii benefit ya kwanza ndio hii kwamba kukiwa na high demand, tukianzia hapo juu, high demand itapandisha bond prices. Bond prices zitasababisha kuwa na lower yields. Sasa hii lower yields ndio Ezekiel ulikuwa unaiongelea mwanzoni kwamba sasa hizi
ushindani ukija itakuwaje. Sasa hivi viwango si vitashuka sana? Ni kweli vitashuka sana, vitashuka sana kwa sasa, kwa wale ambao ni wawekezaji wa kununua na kukaa nazo kuzihold to maturity, faida zao zitapungua sana, isipokuwa watakao faidi ni wale ambao ni active traders. Na labda niseme kitu kimoja, kwenye treasury bonds market active traders ndio sehemu pekee ambako active traders huwa wanatengeneza sana pesa, huwa wanatengeneza sana faida, ili mradi wanajua kucheza na zile base jinsi zinazokuwa zinabadilika. Kwa hiyo kweli lakini lower yield itakuwa na matunda kwa sababu ni kwamba viwango vya riba vitakuwa vimeshuka, kwa hiyo kufanya borrowing cost na zenyewe zishuke. Kwa hiyo kwa serikali itakuwa kwao ni kitu kizuri, better fiscals, kwamba serikali sasa itakuwa inaweza ikakopa from the treasury bond market kwa gharama ya chini, inaweza ikakopa kujenga hata infrastructure kwa gharama ya chini, kwa sababu ushindani umeongezeka. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ni kwamba kutakuwa na larger pool of capital. Tukijua kwamba nchi zetu hizo sasa za Kiafrika tunahitaji mtaji mkubwa sana kujenga nchi zetu, kujenga miundombinu, kujenga kila kitu. Sasa tunaona kama tumejenga barabara, kumbe barabara bado ni vidogo, ni vichochoro. Hizo zote zinahitajika concrete kumwagwa, mareli kumwagwa nchi nzima. Hasa domestic savings ina ukomo wake, sio ya kutosha. Kwa hiyo kama tunapofungua for foreign participation, tunakuwa tunaongeza available pool of capital. Kwa hiyo kwa kufungua milango ni kwamba sovereign wealth fund ya nje, global funds, pension funds ya nje, asset managers na development finance investors wanaweza kaongeza mtaji, kwa sababu kwa mamiradi ambayo tunayo makubwa, kwa kweli tunaweza tukakuta domestic savings hazitoshi. Na hii ndio ilivyokuwa kwenye nchi karibu zote ambazo zilikuwa zinajenga infrastructure zao, ikiwepo Marekani. Marekani angekopa wapi au angesaidiwa na nani? Ni kwamba alitumia hii aina ya treasury bonds market, corporate bond market, sometimes hata equities ku raise funds za kujenga ile miundombinu. Kwa hata sasa tumeingia kwenye dunia ambayo sasa tunaweza tukawashirikisha walimwengu kuweza kuweka mtaji wa kuweza kufinance hii miundombinu yetu ya msingi. Hii kama mnakumbuka hiyo Ijumaa iliyopita tulifanya kitu kinachoitwa kuzindua yield curve. Nimesahau neno la Kiswahili. Of course nasema ni riba rejea. Riba rejea ni nini? Nafikiri tarehe 17 Julai na tarehe 24 Julai tulifanya presentation inahusiana sana na mambo ya yield curve pamoja na benchmark bond yields ambazo tutaziangalia hapo baadaye. Sasa soko lote la treasury bond sasa kwa foreigners, kabla hawajashiriki watauliza kwamba what is the yield curve of that particular market, na ndo kitu ambacho inawezekana kimefanya hata tulipofungua kwa SADC wawekezaji wakubwa kutoka South Africa au Mauritius hawakuja kwa wingi, kwa sababu hatuna benchmark yield curve. Ambao ni nini? Benchmark yield curve ndio ile inatoa kama ukiita bei elekezi sio vizuri, lakini ni zile bei ambazo tayari umeshazikusanya kwenye soko lako la treasury bonds, ambao kama ina ushindani mzuri, liquidity ipo ya kutosha, kwa inaweza ikatoa direction kwamba okay, treasury bonds za serikali kwa Tanzania riba yake ni kiasi fulani. Na kama mnavyojua kwamba treasury bonds huwa zinaitwa risk free, kama ni instruments ambazo lazima serikali atalipa, risk yake ni ndogo, kwa at least ndio inakuwa sasa benchmark ya kufanya pricing na financial instruments. Kwa hiyo kwa benchmark ya kufanya pricing ya financial instruments, lakini hata pricing ya vitu vingine karibu vyote kwenye economy huwa vinakuwa referenced kwenye hiyo bei riba rejea benchmark na yield curve. Kwa hiyo ili wavutike foreigners, hiyo nchi lazima iwe na larger issues, na kitu hiki amekiongea kidogo Haji kabla ya alipokuwa anatoa comments kwamba kuwe na larger issues. Hizi size zetu kwa foreigners bado ni ndogo sana. Yaani unaweza kukuta asset manager mmoja ana uwezo wa kuabsorb wako kamoja
ule mnada wote akaushinda yeye peke yake. Kwa hiyo ili sasa kuweza kuattract ushiriki mkubwa kutoka nje, ni kwamba hizi minada yetu inatakiwa iwe mkubwa sana, lakini iwe na liquidity, lakini hata kwenye pricing iweze kuwa transparent, at least tuweze kujua kwamba bei zinapatikanaje, ushindani ukoje kwenye hizo bei. Na ili kufanya hicho kitu ndio inapokuja sasa hiyo benchmark bond issuance. Benchmark bond issuance sasa hizo ni mafungu ya bondi ambazo zinakuwa zimechaguliwa kwamba kwa hizi bondi ndio tutakazotumia kwa ajili sasa kupata hizo bei kutoka sokoni. Benchmark bond nilitaja kipindi kilichopita, lakini nitarudia hapo baadaye. Lakini benchmark unai-develop namna gani, unaiendelezaje? Kwa kuwa unafanya reopening. Kwamba ushaye kuissue bondi ya miaka 25 mwezi wa kwanza kwa size labda bilioni 300, una reissue sasa hivi kwa size labda bilioni 300 nyingine, kwa hiyo itakuwa bilioni 600. Ukiona bado haitoshi, unaweza ukaissue tena kwa size nyingine ikafika a trillion bond moja. Maana yake nini? Kwamba kama ni trillion bond size, ni kwamba itakuwa inamilikiwa na watu wengi tofauti tofauti, kwa possibility ya watu kuzitrade kwenye secondary market itakuwa ni kubwa, vile vile liquidity itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo utakapopata bei kutoka sokoni zitakuwa zina reflect kweli liquidity situation iliyopo kwenye hiyo particular benchmark bond. Kwa hiyo maana wakawa wanafanya hiyo reopening ili kuactivate active secondary trading. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tumeshalianza. Ukiangalia kalenda ya mwaka huu kota ya kwanza, utaona kuna a lot of reopenings. Bond mpya ni chache, kwa sababu yote ita strengthen price discovery. Faida nyingine tutakuwa na improved liquidity, na hiyo nishaielezea kidogo, ambao sasa watu wengine ambao ni wageni kabisa wataanza kushangaa kwamba vitu vya narrow bid ask spread ni vitu gani. Lakini hapo mbele kidogo nitajaribu kuelezea kuona kama inaweza ikafanikiwa, kwa sababu huu ndio msingi wa kukusanya yield kutoka kwenye soko. Hizi bid ask spread, kwamba unakuwa na watu ambao wana provide liquidity, ambao kazi yao muda wote anatakiwa awe tayari kuuza au kununua bond muda wote. Kwa sasa kama amepewa hiyo leseni ya kuwa tayari kuuza au kununua, ni lazima kwenye portfolio yake awe na bondi za kutosha, kwa sababu mtu counterpart anaweza akaja akagonga au akamuomba rate zake akamuuzia au akanunua. Kwa sasa atapanga zile bid and ask spread, hii ni buying and selling price, atakuwa amezipanga katika kiwango kinacho reflect anahitaji kununua sana au anahitaji kuuza. Hapa ndio utaalamu utakapokuwa unahitajika sasa wa watu wenye CFA na watu ambao ni wataalamu wa finance. Of course hizi zingine zinajieleza, mnaweza mkazipata. Ukiingia kwenye website ya Benki Kuu sasa hivi kama nilivyoonyesha last time, utakuta kuna kule upande wa kushoto na sehemu kabisa wameandika Tanzania Sovereign Yield Curve. Huu ni mfano wa hiyo yield curve itakavyokuwa. Wameshaanza kuipublish, lakini sio kwa kutumia data ambazo zinatakiwa. Hii ni kama mfano tu, ambapo ukiangalia kwenye report tulio present last time, walikuwa wameindicate benchmark yields au benchmark bonds ni zipi, miaka 2, 5, 10, 15, 20, 25. Huku nimeandika 30 kwa sababu bond market za nchi nyingi huwa na maturity mpaka miaka 30. Kwa hiyo tunategemea kwamba hata Tanzania inaweza ikafika kuwa na hiyo bondi ya miaka 30. In fact unapokuwa unakuwa na infrastructure mkubwa, ni vizuri ukakopa kwa muda mrefu, kwa sababu payback period ya miradi mikubwa inachukua muda. Sio basi sasa kwa na bondi ya miaka 30. Kwa kwenye hizo benchmark bonds ndio tunategemea hao watu wanaoitwa liquidity provider. Sijajua tutatumia neno gani, wanaitwa liquidity provider au market maker au primary dealer. Hizi ni institutions ambao wanatakiwa muda wote sokoni wawe tayari ku provide liquidity kwenye benchmark bonds. Kama kuna UTT, kuna Inuka Money Market anataka kununua bond, anytime akimpigia simu liquidity provider awe na uwezo wa kumuuzia. Sasa hiyo ndio inaongeza liquidity. Au ikitokea Inuka Money Market Fund amepata repurchase nyingi, anataka kuuza baadhi ya bonds kuwalipa wale wanao repurchase, anampigia simu market maker.
simu moja tu au tayari kumuuzia. Kwa hiyo ni kwamba inatoa assurance ya liquidity. Kwa hiyo institutions ambazo watakiwa kuwa na mtaji mzuri, mtaji mkubwa wa kuweza make the market. Of course kama nilivyosema hapo, kwamba ina provide liquidity kwenye benchmark bonds by quoting two-way prices. Ni firm au indicative, na hii ndio sehemu ambako tunategemea mamlaka waweze kutupa mwongozo. Tofauti yake ni nini? Firm two-way quotation au indicative two-way quotation. Nianze na indicative. Indicative maana yake nini? Kwamba nikipigiwa simu, kama kwa mfano mimi ni market maker, nimepigiwa simu na mamlaka kwamba kwenye bodi ya miaka 20 naomba quotation yako, natakiwa nimpe labda 105 buy, 107 selling. Kama ni indicative, sina obligation ya kuuza kwenye hizo bei akiamua kuniuzia. Ila kama ni firm quotation, nikishampa zile quotation, kuna kiwango, kuna lot size maalum ambayo anaweza akanibamiza nayo akaniuzia. Sasa kama nimetoa firm quotation alafu sina hiyo portfolio, unaweza kuhangaika kutafuta pesa na kusettle hiyo bond. So you can see how serious this business is. Siku akisema tunaanzisha market makers ambao wanatoa firm quotation, basi inaweza ikawa ni njia nzuri sasa ya kuleta quotation ambazo kweli ni za maana na zina reflect liquidity kwenye uchumi na liquidity ya hizo bondi kwenye uchumi. Of course hizi ni notes, hivi ni vitu ambavyo nafikiri mkabisoma wenyewe, ambako of course ni institutional process ya construct hiyo yield curve. Benki Kuu au DSE au market operator yoyote, yeye ndo anayeanza pale, anaomba hizo two-way quotation kutoka kwa primary dealers au liquidity providers. Kwa dealers ndo wanasubmit hizo bei ya kununulia bondi na bei ya kuuzia, pamoja na quantity na muda gani ameprovide hiyo quotation. Ni kitu cha msingi, ni muda gani. Alafu automatic validation, hiyo sasa anaifanya hiyo designated market operator kuvalidate zile quotation na zile information alizozipata kutoka kwa liquidity provider. Sasa stage nyingine wanasema ni to remove outlier au non compliant quotes. Sasa hii inajaribu ku avoid, kuna watu ambao inawezekana out of desperation au sijui kwa sababu gani unakuta bei yake iko mbali kabisa na ile norm ambayo tunaitegemea. Nafikiri mnaona hata kwenye minada primary market watu wamekoti labda bei 110, 120, 110 kurudi chini, lakini ghafla mmoja ameweka 140 au 130. Mnagundua kabisa kwamba hii ni outlying bid. Kwa hiyo kuna mechanism ya kusafisha, kuondoa hizo outlying bids au outlying quotes. Kwa hiyo market operator akishazipata na calculate representative bid ask prices, akishamaliza kuzikalculate sasa na convert zile bei na zile bond mathematics tulifanya kipindi kilichopita, kama ukiwa na bei unaweza ukaiconvert ikawa yield. Sasa zoezi linalofuatia baada ya kuziconvert kuwa yield ndio uchawi wa yield curve unapokuwa, ambapo anasema you estimate or derive zero coupon rates where required. Hapa ina maana gani? Zero coupon rates ni kitu ambacho utakuja kujifunza baadaye, lakini wanachojaribu kufanya wakati wanafanya ile zoezi la complete hizo zero coupon rates, wanataka kuhakikisha kwamba zile maturity na yield katika maturity zote zina reflect the same risk characteristics. Ndio maana wana complete hiyo zero coupon rates. Wanaondoa mambo ya reinvestment risk, wanaondoa mambo ya kwa sababu zote ni za treasury na nini za serikali, zote zinakuwa na equal credit risk. Lakini zile risk ambazo zinaweza zikaleta tofauti wanajaribu kuziondoa, ili sasa atakapofit au atakapointerpolate hiyo curve na kuipublish iwe ina reflect the same risk characteristics za hizo instruments across the curve. Na ndio hizo zoezi ambalo linafanya sasa wale wataalamu waweze kutumia yield curve kujaribu kubashiri uchumi unaenda wapi.
ni somo ambalo tutakuja kuliona huko siku za mbele, kwamba yield curve huwa ina taarifa. Hata ukiingia kwenye Bloomberg sasa hivi ukaidownload yield curve ya Marekani, utaona commentaries pale chini, watu wanajaribu kuisoma yield curve na kusema inabashiri kitu gani. Basi ukisha construct publish hiyo yield curve, unakuwa umemaliza ni kuitumia sasa kwa ajili ya valuation pamoja na pricing na market benchmarking. Kwa hiyo na Derek, hilo ndo zoezi la practical institutional process ya construct hiyo yield curve. Na kwa hili zoezi ndio utaona kabisa hiki kitu kimekuwa launched last week, lakini hakitakuwa implementation, hakitakuwa kwamba sio kwamba kinakuwa implemented immediately, kwa sababu kuna vitu vingi sana kuhakikisha kwamba hii miundombinu inawekwa sawa kuweza kweli kuwa na reference yield curve ambayo kweli representative. One particular important for a credible yield curve, collecting quotes is only half the job. The institutional framework governing who must quote, hapa sasa ndo anachagua. Sio kila mtu atashiriki kwenye kuwa market maker. Lazima utaspecify minimum quote size, kwamba ile bid yako 105 unanunua, 107 nauza, lazima kuwepo na hiyo minimum quote size, kwamba hiyo quote unaweza ukaniuzia face value kiasi gani, au nikanunua kutoka au ukanunua face value kiasi gani. Hizo sasa ni trading norms ambazo wanakuwa wamepewa liquidity providers. Of course, ili kuondoa mambo ya outlying bids, outlying offer, ndio atakuwa na specify maximum bid ask spread. Of course, na quote duration. Sio kama umetoa quotation saa 4 asubuhi ukasema hiyo itakuwa inafanya kazi mpaka jioni. Huwa kuna quote duration na language zao zinazotumika kwenye hizo quotation, kwamba my quotation is good for the next labda 2 minutes or is good for the next 30 minutes. Sasa inakusaidia wewe kujikinga na yule mtu ambaye umempa quotation asi akaenda huko akazunguka alafu atakuta kumbe amekwama akaja kukubamiza wewe ambaye pengine ukuwa makini kwenye kufuatilia kinachoendelea sokoni. Kwa lazima ujiprotect kwamba nakupa hii bei ni bei nzuri kwa muda fulani. Of course, these penalties for non-compliance ni vitu ambavyo lazima viwepo ili kuleta integrity, kulinda hiyo soko. Lakini kuna hizo outliers tazifanya nini? Kuna timing of the fixing. Time of the fixing ni specific time. Inawezekana wakasema kabisa hizi bei zitakuwa zinakuwa fixed saa 4 kamili asubuhi, au zitakuwa zinakuwa fixed saa 7 kamili, au zitakuwa zinakuwa fixed saa 9 kamili, kwamba huo ndo muda wa kuchukua hizo quotation. Of course, methodology for missing maturities ni mambo ambayo sasa yanaweza yanafanywa kwa njia ya interpolation. Hesabu ambazo unaweza ukazifanya katika kuhakikisha kwamba zile missing maturities utatafuta jinsi ya kuzi-interpolate kati ya wengine umeshapata miaka 15 na miaka 20, umepata miaka 10 na miaka 20, ukikosa miaka 15 una jinsi ya kuweza kuinterpolate kati ya hizi ambazo tayari umeshazipata. Kwa kuna mahesabu kidogo ambayo wala sio vigumu, ila ni logic ambazo unaweza kuzifahamu kama ukiwa unafanya kazi kwenye hayo maeneo. Faida nyingine ni kwenye corporate market development. Kama kushakuwa na treasury yield curve, inakuwa rahisi sasa hata ku price corporate bond issues. Na ndio tutakapoanza kusikia neno linaloitwa corporate spread. Corporate spread ni neno ambalo sio maarufu sana huko Tanzania kwa sababu hatuna yield curve. Na maana yake nini? Ni zile percentage points ambazo uko tayari kwa kuzikubali ili ununue corporate bond inayolingana na treasury bond. Na mfano ambao kwa hapo utaona kwamba kama corporate bond ya miaka 10 spread yake ni 3%, wakati bond ya serikali na 10%, ku price corporate bond inakuwa ni rahisi kwa sababu just price hiyo treasury bond unajumlisha spread, unapata coupon ya corporate bond. Hii ni wakati wa pricing, lakini hata wakati wa trading inakuwa ni rahisi sana kuweza kufanya biashara kama treasury yield curve. Benefit nyingine ni foreign exchange inflows, ambazo kipindi ambacho tunafungua mipaka na economic fundamentals ni nzuri.
na yield ni nzuri, tutapata capital inflows ambako itasababisha kuwe na high demand for Tanzanian shillings. Kwa hiyo currency yetu au sarafu yetu itaimarika, anza kuwa na large foreign exchange reserves. Sasa hiki ndio kipindi ambacho tunatakiwa kumanage transition vizuri, kwa sababu tukipata zile foreign exchange reserves nyingi, na nchi nyingine wanaamua kutenga mfuko unaitwa foreign exchange equalization fund, wakijua kwamba kwa jinsi zilivyokuja kwa haraka kuna possibility huko mbele zikaja kuondoka kwa haraka. Kwa hiyo tusie tukazichukua zote tukazitumia kwenye mambo mengine, unaweka buffer ya kutosha ili siku zinapoondoka uweze kuwa na smooth release of foreign exchange ya currency yako. Better fiscal discipline, hii ni faida nyingine, kwa sababu unajua kwamba wawekezaji wa nje ambao wako makini watakuwa na kuangalia vizuri. Kwa hiyo utajitahidi kudhibiti matumizi yako, kudhibiti inflation, kuwa na madeni stahimilivu, lakini na kuheshimika kwenye policy zako. Sio kwamba leo unakuwa na sera hii kesho unabadilika. Kwa ni mambo ambayo yote ni faida kwa kufungua mipaka. Improved market infrastructure, kwa wawekezaji wa nje wengi watahitaji kuwa na efficient settlement systems. Hii ndio eneo ambalo mamlaka wanatakiwa ifanyie kazi kwa karibu, kwa sababu settlement system ya bond na ina involve amount kubwa mno. Kwa kweli inatakiwa iwe very efficient, iwe ya haraka. Sasa hivi ni T+1, nategemea wanaweza ka maintain T+1, na hata kama ukifanya T+0 sio mbaya, lakini cha msingi ni ule uharaka na kufanya automate settlement system. Sasa potential hii inaweza ikaleta volume kubwa sana kwenye secondary market. Sasa kama settlement system ni za kufanya manually, inaweza ikachelewesha haya mambo ya kuhamisha bond kutoka kwa muuzaji kwenda kwa mnunuaji. International custody, ni kweli hapa tuna custodian wa ndani ya nchi, lakini ndio hapo sasa wanapoingia ubia na wale makustodi wa kimataifa ambao wana uzoefu mkubwa sana wa kumove pesa kutoka kwenye masoko tofauti tofauti. Itabidi tuwe nao. Sasa mtu ambaye kwa Marekani anataka kununua bondi, sio yeye ambaye atakuwa anashiriki moja kwa moja kwenye mnada pengine. Ni kwamba custodian ndio atakuwa anaenda hiyo biashara. Mambo mengine ya clear legal framework ni kitu cha msingi kwenye soko lolote, lakini credit rating sasa inatakiwa iwe rasmi. Kwamba Tanzania tuna maksi ngapi kwenye hivyo viwango na watu ambao wanafanya credit rating. Data of course lazima ziwe transparent and robust governance. Risks hizi nitazipitia haraka haraka, mambo ambayo yako straightforward, unaweza mkasoma wenyewe, lakini kuna hiyo capital flow volatility. Kwa foreign investors na wengi wanakuja haraka lakini wanaondoka haraka. Ndio likaundo hiyo neno linaloitwa hot money, kama ni pesa za moto zinaingia haraka lakini zinaweza zikaondoa haraka. Kwa kipindi ambacho kuna migogoro ya kiuchumi huko duniani, pesa inaweza kaondoka kwa spidi ya ajabu, ambao kama hujaweka buffer ya kutosha support currency yako, na unaweza ukashikia unapigwa mtano, kama nitakaonyesha kwenye baadhi ya case studies hapo mbele. Nikibakiza nafikiri pa ndao tabiri nitumie dakika 10, nafikiri kama nitakuwa sijamaliza nitaishia hapo nitoe kwenye maswali. Kwa hiyo kuna exchange rate pressure, hiyo tunaifahamu. Kwa na capital outflow ya haraka lazima kutakuwa na exchange rate pressure. Kwa risk nyingine ni imported financial volatility. Sasa wamefungua soko kwa wawekezaji wa nje, na hiki kitu experience sana Ghana na Kenya miaka 2 au 3 iliyopita, kwamba Marekani walipandisha viwango vya riba na huko Ulaya kwa ujumla. Ghafla mtaji ukaanza kutoka kwenye nchi nyingi ambazo hazijaendelea vizuri, kwanza kukimbilia kwenye hiyo Marekani ambayo inaonekana kama imepandisha viwango vya riba. Nakumbuka viwango vya riba huwa vinapandishwa kipindi ambacho kuna matatizo kidogo ya uchumi, kuna fear ya aina fulani. Kwa mara nyingi portfolio capital, hizi pesa ambazo zinatembea kwa kutouch tu screen,
huwa zinakimbia kipindi hicho kwenda sehemu ambapo wanaona pako safe. Kwa kipindi kama hicho na kipindi cha geopolitical shocks na pale risk sentiment zinapoongezeka, na pale sasa zile volatility zinapoongezeka sana kwenye masoko ambayo yanaendelea. Kwa hiyo ni risk moja hapo ambayo inaweza ikawepo, lakini risk nyingine ni challenges kwenye monetary policy, kwamba benki kuu inaweza kupandisha viwango vya riba, kukana large inflows, ghafla kukana exchange rate appreciation, kwa maana ya sarafu yetu kuimarika. Ni kitu kizuri sarafu yetu kuimarika, lakini sasa itaanza kuweka pressure kwenye exports. Tunategemea bondi na gold na tourism kama export earners, lakini hizi policy decisions ambazo zimesababisha sarafu yetu ika appreciate zitaanza kudiscourage hizo exports, wakati ni kipindi ambacho bado tunahitaji kuwa na export earnings nyingi. Marekani na China ambaye alikuwa anahakikisha kwamba sarafu yake hataki i appreciate ili kuencourage export. Kwa sasa ni policy ambayo tukifanya vizuri, tukafanya maamuzi ya kisera, inaweza ikaleta consequences zingine ambazo zinaharibu au zina affect sehemu nyingine za uchumi. Kwa ni challenge ambayo inatakiwa kuimanage vizuri, lakini kuna reduced policy flexibility. Unaweza kuwa na bano kwamba usifanye kitu fulani kwa sababu inaweza ikaleta volatility. Higher refinancing risk kwa sababu inatokana na kama foreigners wakiwa wanamiliki share kubwa ya short and medium term debt. Kwa hiyo sudden loss of confidence inaweza ikafanya financing ikawa na shida, au kalazimika kwenda kukopa kwa gharama ya juu, kwa sababu ataanza kukulingia hiyo capital kutoka nje. Potential crowding out of domestic investors, hii inaweza ikatokea kama wawekezaji wa nje wamedominate minada ya ndani, na ndio kitu ambacho sasa hivi tunajaribu kukipunguza. Tunapokuwa na ile mifuko ya uwekezaji wa pamoja nyingi, tunapokuwa tuna encourage domestic savings, at least kuongeza domestic powerhouse, ili tuweze kushindana vizuri na watu wa nje should they come to invest in our markets. Positive effects hizi zinajieleza, naomba nizivuke kwa sababu ni vitu ambavyo nimeshavitaja huko nyuma ambavyo ni matunda ya kufungua mipaka. Potential negative effects is if foreign participation becomes excessive, the market could become more sensitive to global shocks than domestic fundamentals. Kwamba kama washiriki kutoka nje ni wengi zaidi, utakuta domestic fundamentals ziko vizuri, lakini yale matatizo ya nje sasa ndio yakawa yana affect mambo yetu ya ndani ya kiuchumi. Lessons from other countries, utaona South Africa, Indonesia, Malaysia, wote wale benefit kwa kufungua capital, kwa kuliberalize capital. Wakawa na masoko mazuri makubwa, ushiriki wa nje ukawa ni mzuri sana, wakawa na hizo benchmarks. Lakini kama inavyoonyesha kwenye slide inayofuatia, kuna nchi ambazo suddenly waliamua kurudisha zile capital controls. Mwanzoni walikuwa wamefanya liberalization kama sisi, lakini kama nilikuwa nimeshasema hapo mwanzoni, yakatokea matatizo ambapo sasa akaona kama kuna financial panic, ikabidi wa reimpose hizo capital controls. Mfano ya hivi karibuni ni Ugiriki na Cyprus, lakini ukirudi nyuma zaidi ya Iceland, ili tatizo waliface kile cha mgogoro wa ile global financial crisis. Lakini Malaysia nafikiri tunaikumbuka, maarufu kwa rais wao akiitwa Dr. Mahathir Mohamad, ambaye walipopata crisis ya Asia, pesa zikaanza kutoka kwenye nchi zao kukimbilia huko nje, na pia alilalamika sana ni kwamba speculators ndio wanaharibu soko lake, na akawa na laani sana mambo ya speculation. Labda ndio maana Malaysia walijitahidi kujenga soko la sukuk ambalo linakataza speculation. Wao ndio masomo kutoka huko nje kilichotokea. Kwa Tanzania tunaenda vizuri. Kwa tunachotakiwa kufanya ni kwanza kuestablish soko kubwa, large liquid benchmark treasury bond, kwa na regular reopenings ambazo ndio tunazifanya sasa hivi zitakazoongeza secondary market liquidity. Lakini cha msingi ni kubroaden domestic investor base, ni ambayo itaweza kuabsorb hizo sudden outflows zitakazokuja. Lakini
Sasa tukishafanikiwa hayo matatu yapo juu, na hapo sasa tunaweza tukaanza kuwakaribisha vizuri watu wa nje na tukaanza kuvuna matunda ya sera mpya. Lakini Tanzania vile itabidi tuangalie kwamba treasury bond market unaweza sio lazima uifanye tu kama ni only financing government borrowing. Hiyo unaweza ukaifanya kama sasa ndio foundation ya kutengeneza regional financial center. So financial center ambazo ni nzuri na hizi zinakuwa na masoko makubwa ya hisa, masoko makubwa ya treasury bonds, ili uweze kuifanya financial hub. Na bado tunayo nafasi ya kuifanya financial hub. Kwa hiyo ukishaifanya financial hub ni kwamba unaweza ukaattract sasa kao sovereign, inaweza ikasupport sasa international asset managers to establish local operations na ukakuza corporate debt issuance, kwa sasa makampuni ya ndani unakuwa na soko kubwa ambao wanaweza kaenda sokoni kukopa kwa ajili ya operation zao badala ya kutegemea tu zile bank loan. Sasa hapo biashara yetu ya brokerage na investment banking inaweza ikawa imekuwa sasa. Nafikiri of course nyingine, kwa perspective nyingine ilikuwa ni kukuza zile collective investment schemes, unity trust, na of course nyingine ilikuwa na more sophisticated risk management products. Sasa hapa ndo kunakuwa na innovation, derivatives nini zinaweza zikafanikiwa tunapokuwa tumefanikiwa kuwa na ile benchmark pricing ambayo ina reflect through risks zilizoko kwenye economy, lakini na transparency ya kuweza kujua kabisa kwamba hapa naingia kwenye soko ambalo sijawa short changed, sijaibiwa, kwa sababu you do believe kwamba kitu ulicho nacho umekipata kwa bei sahihi. So in this broader vision, opening the treasury bond market is not simply a debt management decision, it is a long-term capital market development strategy. Kwa mtaona ni hatua kubwa sana, lakini inahitaji kazi kubwa sana ziada ya kuongeza maarifa na kufanikisha, ili kuweza kufanikisha hili zoezi. Kwa sio kazi tu ya mamlaka peke yake, hata sisi participants tuna mchango mkubwa sana ambao tunatakiwa kushiriki.